Kwenye video iliyotoka, video namba 1, tuliishia kipengele hiki. Tulisema kwenye video namba 2 hii tutakuja kutengeneza users. Users wetu ni watatu. Wa kwanza ni admin, wa pili ni student, wa tatu ni instructor. Hawa user watakuwa na privilege mbalimbali. Privilege ambazo zitakuja ku apply kwenye hizi table zetu mbili. Table ya kwanza ni student, table ya pili ni course. Kumbuka table ya course ndio ina column yenye primary key ambayo ni course name. Imekuja kutumika kwenye table ya student kama foreign key. So hii concept inafahamika vizuri. So tuna maana gani? Hawa users watakuwa na privilege katika table hizi mbili. Kuna mmoja ataweza kuinsect data, kuna mwingine hataweza kuinsect data. Kuna mwingine ataweza kufuta table kabisa au kufuta majina haya ya wanafunzi. Kuna mwingine hataweza kufuta majina kwa sababu atakuwa hana privilege hiyo. Ndio maana tunasema tunawapa privilege ya user watatu. Privilege itaenda ku apply kwenye hizi table mbili. Na kwa sababu hizi ni table, table hizi lazima ziwe ndani ya database. Kwa hiyo lazima tutengeneze database, kisha tuje tutengeneze table, alafu kisha tuje tutengeneze hawa user na tuwape privilege kwamba nini wanaruhusiwa kufanya katika hizi table mbili na nini hawaruhusiwi kufanya. So pale ambapo tuliishia kwenye video namba 1, tuliishia kwenye kipengele hiki ambacho tulilog in. Baada ya kulog in, tunatengeneza database. Create database. Baba, for example, shule. Kumbuka hii create database hii ni syntax utakii kuikosea. Then baada ya kuandika kodi kama hizo, una terminate hivi. Hakikisha una terminate. Then una click enter. Tayari database ya shule ishakuwa created. Then una use shule. Unaitumia hiyo database ya shule. Una click enter. Kinachofuata ni kutengeneza hizi table mbili. Table ya kwanza itakayoanza ni table yenye primary key, ili baadaye ije tengeneze table ya student ambayo itarifa hiyo primary key kwa sababu hii itakuwa ni foreign key. So nitatengeneza table, nitaandika command inaitwa create table. Table itakuwa inaitwa nini? Course. Kinachofuata ni kutengeneza sasa hizo column. Column ya kwanza ni kama unavyoona hapa. Kuna course name na course code. Course name ni primary key. So nitaandika course name. Unaacha space, then unaandika data type ni virtual. Then unaandika data size zikiwa katika bracket za hivi. Hii ni primary key. Kwa hapa mimi nitasema tu hii ni primary key. Alafu naweka mkato, naweka koma kwamba column tayari nimeshaitengeneza ya kwanza. Na click enter. Then naandika course code. Course code. Hii ni column ya pili. Data type ni virtual. Data size ni ngapi? 30. Unaona? Baada kufanya kitu kama hicho na close, kumbuka kuna bracket nilifungua hii hapa. Kuona hapa hiyo bracket inafanyaje? Na close. Then ina terminate. Then na click enter. Unaona table yangu imeshakuwa created na hakuna error yoyote. Nikitaka nione hii table yangu, unaandika command inaitwa describe. Describe, then unaandika jina la table, close. Close. Then una terminate, then una click enter. Utaona table yetu hii hapa ina field mbili. Course name na course code. Data type ni vacha na data type ni vacha. Null, no. Cause name sio null kwa sababu hii ni primary key, haiwezi kuwa null. Cause code ni null kwa sababu by default column ni null. Kinachofuata ni kutengeneza table hii hapa inaitwa student. So nitakuja hapa nitaandika command hii inaitwa create. Create, una create nini? Create hii ni command, ni keyword. Lakini lazima specify kwamba ninacho create mimi ni table. Kwa create unaweza ka create table kama hapa tulitumia create tuka create nini database alafu ikafuatiwa na database name na kadhalika. Hapa tuli create nini table ikafuatiwa na table name zikafuatiwa na hizi column data type data size. Hii ni constraint ambayo ni primary key. Basi create hii ni keyword. Kinachofuata ni ile object ambayo naitengeneza table. Table ni object. So create table, table inofuata ni student. Then inaanza na column number 1. Column number 1 inasema ni first name, ya pili ni last name. So first name. Data type ni voucher. Data size ni tuweke 30. Then tuandike not null kwamba lazima mtu aweke data. So na copy mimi ili nisiandike kodi mara kwa mara. By then na click enter. Inafuata last name. So data type ni variable character na not null. Inafuata ni course name. Inafuata ni course name. So nitaandika course
course name hii hapo. Course name data type ni voucher. Alafu data size ni 30. Hii naweka tu hivi kwa sababu hii itakuwa ni foreign key. Inofuata ni registration number. So nitaandika hapa, nitaweka space. Course name voucher, of course kuna space hapa. Karibu character hii hapo. So kinachofuata ni kuandika hiyo registration number, regi number ya mwanafunzi. So variable character 30 na yenyewe noti na. So kinachofuata tunasema sasa foreign key, foreign key kwenye bracket ni cause name. Kumbuka foreign key ni cause name ambayo imetoka hapa, ni kama primary key. Kwa hapa nitasema foreign key ni cause name. Foreign key ni cause name. Alafu nitasema hiyo foreign key inatoka katika table gani, nitaandika references. References, kumbuka references ya wingi kuna yes. Usisahau kuiandika yes, ita run error. References inatoka katika table ya cause. Sababu hii foreign key maana yake ni primary key ambayo inatoka kwenye table ya cause. Kwenye table ya cause, kwenye column inaitwa cause name hivyo hivyo. Unapiki ile column ambayo ina primary key, cause name. Zeni na terminate namna hii. Zeni kumbuka kuna bano hili tulifungua huku na hapa tunalifunga. Zeni una terminate, zeni una click enter. So table yetu hii hapa. Ukitaka kuiona naandika command describe kwa kirefu au kwa kifupi. Describe what student. Student zeni una terminate, unaangalia. So unaona hizi ndo field, hizi ni type, variable character, data type na hizi ni data size. No, kwa sababu sio null. Tulisema sio null. Na default zinakuwa ni null. So tayari tumetengeneza table hizi hapa. Kinachofuata sasa, unawatengeneza users wako kama ni watatu au wanne, kisha unasema hawa users kwenye hizi table mbili ambazo tumetengeneza wana privilege gani? Je, wanaweza ka insect data au yupi aruhusi ku insect data? Yupi akiandika drop, mfano nataka nifute database table inaitwa student, nikiandika drop table student maana yake nataka nifute table ya student. Kwa hii command inatakiwa tuzuie huyu mwanafunzi command asiweze kuirun kwa sababu mwanafunzi haruhusi kufuta chochote. Lakini hii command inatakiwa admini tumruhusu aweze kufuta chochote. Lakini hiyo command hatuwezi kumruhusu course instructor kuirun hii command ya kudrop. Yeye course instructor inatakiwa tumpe command ya kuinsect tu aweze kuupload labda pengine kama ni matokeo au kama ni course. Hizo zinaitwa ni privilege na kwenye video namba 3 tutaanza na kipengele hicho.